vizuri, seti vizuri radio yako, uweke kwenye 99.4 kama kawa ni Radio CBFM please. Kipindi ni The Flash, onea kama kawaida. Tukiwakilisha vizuri namna hii na tukiendelea kuzichanganua na kupata stories za wasanii pia na kuendeleza zile flani flani ambazo zikiendelea kukita kwenye industry hapa kwetu Burundi, industry hapa 257 na kuendelea kuzisongesha songesha namna hii na kuzisikia zile kazi ambazo zikitrend kwa sasa na kujivunia pia wasanii wetu ambao wanafanya vizuri na kuwakilisha, tunawatoa huku na huku, tunawapeleka huku kwenye next level na wenyewe pia waweze kusikilizika, maana wale wasanii ambao sisi tunaamini walipitia kwenye njia hizi hizi, hakuna mtu ambaye alianza ni superstar, na yeye pia alianza mdogo mdogo, baadaye ndo akakuja kusikika na baadaye akakuja kuwa kama vile amejulikana kizaidi sana. Ikiwa ni saa 9 na dakika 12 alasili, jioni njema ambayo watu wengi wamefunuliwa vizuri, ambayo watu wengi wanafurahia kwa ile weekend ambazo sisi tunasemaga wanaendaka kufurahi, wanaenjoy kama kawaida, inakuwa vizuri sana. Yes, mgeni wetu tayari ameshajiseti, ameshajiseti vizuri, nimeshamuona ametulia, yani iko kismart kismart vile nini. Alafu baadaye tu niseme tu kwamba namwambiaje bro, Karibu man. Yeah, asante sana. Bana, inakuaje? Shwari kidogo. Anaitwa ni TNC. Yeah. Kama atujaenda mbali. Ndio hivyo jakosea. TNC. TNC inamaanisha nini? Hali ya usumbufu. Haisimami. Haisimami. Kweli. Yeah, T inamaanisha nini? N inamaanisha nini? C inamaanisha nini? T inamaanisha tedium. Tedium? Yeah. Alafu? Never cease. Never cease? Yeah. Alafu C? Ndo sis. Yeah. Yeah, nasikia kama ni ubunifu wa wasanii ambao wanafanyaga wao. Bana bro, inakuaje? Shwari kidogo kabisa. Karibu tena ndani ya 99.4. Yeah, tushakaribia. Yes, unapoonaje, unajisikiaje? Yaani napaona pako shwari kabisa. Mm-hmm. Yaani najisikia faraja sana kuwa niko hapa. Yeah, mapokezi tangu unapoingia mlango wa kwanza, walikupokea vipi ni? Yaani wamenipokea vizuri kabisa. Yes. Yeah. Kama kawaida. Yuma. Hiki kitu unakisikiaje? Kiki tunakisikia kiko poa kabisa. Unaweza kurusha rusha kidogo tu kabla tujaendelea mbali? Ndio kabisa. Mashabiki wanadai mtasindi ganga mai. Yes. Ni yende na ntabidi miniko mau mvumilia. Kula mbivu wetu tamani zikato. Yes. Wende kesha fadhali zada jana vumilia. Nami sina cha kusema zada kwa shukuru. Yeah, japo maisha magumu na pita tatu chungumu. Simalize wondo. Yeah, TNC. Yoba. Kwa jine majina yale wazee ambao wanatupatia aga yale ambao atushirikishwe. Unajua atushirikishwe kwa yale majina nini. Unakuta mzee tu anakubandika tu jina fulani. Unajulikana kama jina gani? Nahayo Matie. Yeah. Nahayo Matie. Yes, thanks sana kwa kufahamu pia, kwa sababu inakuwa ni swala nzima la kujua wasanii wetu wako kwenye majina gani. Atakesho kesho kuna nikupatia tadiri kule kwa rais, na kwa anasema jina lake ambalo anitumia ni Nahayo Matie. Hala. Yeah. Kwa jina la kisanii anapatikana kama TNC. Unatokea pande zipi? Inatokea Rutumu Magara pale mtaani. Wow. Yaani kama unaelekea Rumonge. Yeah. Magara Rutumu pale. Yeah, yeah, yeah. Ni sehemu moja pale. Kweli. Ni swala nzima la kitu ambacho wanasemaga kwanza kabla tujafika mbali kwenye masuala yapi ya music, kwa sababu mimi ni lazima tukamate time ambayo tuzungumzie swala la music yako na masuala mengine pia ambayo yanahusu kwenye life yako. TNC, kwenye swala la elimu umefikisha wapi? Yeah, huu mwaka ndo nimemaliza, yani secondary. Shule ya secondary, shule. Yeah. Ya upili, Hivi ndo nimeanza university. Ya, umeanza university. Yeah. Umesoma nini katika swala nzima la secondary? Ya, secondary nimesomea scientific. Scientific. Yeah. Kumbe mwana isabati mwana. Ni kweli. Wewe unaweza kabisa isabati? Naweza. Mambo ya leba XX nini? Wewe pima tu. Na kwa mimi sana. Afu chuo kule unabukua nini? Nabukua mambo ya business. Business. Yeah. Kwenye masuala ya business. Yaani ile sabati yako afu unaileta kwenye business nini? Yeah. Afu bado na nani? Yeah. Afu chuo yuko kwenye redio ya wafanyabiashara hapa nini? Hapo ndo sawa. Sasa najisikia faraja sana. Tupatie michongo sasa ya kufanya biashara. Nimesha bukua mathematics ile. Afu natupatia michongo ya kufanya biashara hii. Yeah, biashara. Kama hivi tu shaanza biashara. Tayari. Yeah, tayari. Tunaanzaje? Mbona msielewa masuala ya business mwanangu?
Kwa sababu umejitoa kulipa umuda. Yeah. Yani tukaweka fikra pamoja. Yeah. Na napa. Tuko tunafanya biashara. Yeah. Hapa kila mtu anatusikia. Mm. Anaelewa hapa au watu wako nafanya kitu gani. Yeah. Yeah. Yes, kwenye swala nzima la mambo ya kifamilia, TNC unapatikana kwenye familia ya watoto wangapi? Una baba, mama wapo au? Yeah, mimi na baba na mama, wazazi wote wapo. Yeah, wazazi wote wapo. Yeah. Wa, unapatikana kwenye familia ya watoto wangapi? Watoto nane. Watoto nane. Nane. Ah, wazee, wazamani nini? Naona familia nene sana, kubwa nimechaa yani. Kweli. Inakuwa amazing sana, inakuwa poa sana. Au unatokea pande za Rutumo kule Magara, yeah. Bila shaka tuko on air, watu wanatusikiliza. Kipindi ni The Flash Music, tuko pamoja na TNC toka pande za Magara kule kwao na kina Tofi bila shaka. Ni kweli. Yes, anatokea mitaa kule. Yeah, ni jirani pa. Yes, ni mtu ambaye tunampokeaga sana mara nyingi, ni mtu ambaye anafanyaga kazi freshi, mna mahusiano mazuri, ni msanii ambaye mnajuana naye, mnashaka sehemu kabadilishana mawazo hao. Yaani Tofi kiufupi ndio tumekoma naye. Yes. Yaani sometimes tunakutana tuko naye, mm-hmm. ananibadilisha mawazo, yaani tunapeana peana ile ushauri. Yeah, alafu mtu kashatembea, kashafanya collab na wasanii pia wakubwa. Kweli. Ya kwenye swala ambao watu wanasemaga, yani hizi station radios hapa kwetu mjini hapa Bujumbura zina kasumba, yani sijui watu wa mikoani, sijui watu wa huko nini mbali Makamba, eti kwamba tuko na ile tabia sisi ya kutoa patia nafasi ya kutoa kuwasemesha nini. Hiyo ni swala nzima la ukweli au na wewe ndio kitu ambacho labda watu walikufanyiaga au tunakufanyia? Amna. Yeah. Kweli watu ambao nasema kama mnawabania, mm-hmm. ni uongo kabisa kwa sababu hata na mimi nikiwa kule ndo nilikuwa nasikia, lakini kipindi nifike hapa nikakutana ni uzushi uongo kabisa. Sijawahi fanyiwa hivyo. Yaani napokelewa vizuri. Yaani napewa nafasi nzuri, yani fursa. Yaani mtu hakuna cha kubania msanii yeyote yule. Kwenye swala watu ambao wanasemaga kwamba ushikaji kwenye kazi ni sumu, unakuta kazi inakufa kwa sababu ya swala nzima la ni jirani yangu ni ndugu yangu, nakwambia ndio maana nambeba sana nini vitu kama hivyo. Wewe unaona ni sahihi sisi yani mimi niseme niende kwenye mtaa kama mtaa wa Kirundo kule au Maruigi. Yaani niende napita kwenye kila nyumba niulizie kuna msanii hapa, kuna msanii au nyenye wasanii ndio mnatakiwa kujitambulisha na kazi zenu pia tu wajue zaidi sana. Yaani kiufupi msanii ndio anataka kuwa yenda anajifanya shujaa. Yeah. Anajitambulisha ili wamjue kwa sababu kwa kazi zake inabidi afanye juhudi ili ajitoe mhanga. Ajulikane kwa kazi zake nzuri anazozifanya. Yeah. Kwa sababu uwezi jua kama ni msanii hajatoa track. Yes. Hajafika kwenye media. Mm-hmm. Hajafika kwenye radio. Yes. Au kwa entertainment yoyote ile. Ni ujumbe upi sasa huwa ukiwaambia watu ambao wanakaa mikoani na kuona kama vile labda Bujumbura wanakasumba, watu watangazaji wa Bujumbura hawapendi nini vitu kama hivyo? Watu wa mkoani kifupi tu ujumbe naweza nikawapa, cha kwanza natakiwa wanatembea. Yeah. Wasiwe wanajibana kule. Yes. Sababu kijibana kule no issue. Ya kule hakuna wenyamba wanatumiaga channel ya YouTube. Yes. Na wengi wanazitumiaga huku kifika huku Bujumbura ndo ana ukikana kama hivi tunakaa wote. Yeah. Ndio napata elimu tofauti tena mbalimbali. Nakutana yani levi nazidi ukui na panda. Yeah. Maana ningebaki kule nisingejua hata hivyo. Yeah. Yeah. Inakuwa poa sana zaidi. Kwenye swala nzima kuna kipindi fulani nimekaa na wewe mitaa fulani hivi tukabadilishana mawazo nini. Ulikuwa ukiniambia kwamba kuna swala nzima la management nini bado mnapambana nao au ndo bado wamekususia moja kwa moja nini? Bado management bado tunapambana nao. Wapo mko nao wanakusaidia kwenye kazi zako au vipi? Yaani kunisaidia au kwataka kunisaidia. Sasa hususan familia nini ndio ilikuwa haipendi kwa sababu wao familia inataka mimi nisome, niendelee na elimu. Walisema kipindi nitaposimamisha elimu ndo management inaweza kanisupport. Sasa hivi na bado tu elimu inaendelea, bado uko chuo. Yeah. Sasa masuala nzima wanaelewa kuna kusupport au ndo hakuna support zenyewe hizo? Yaani kivi brother wangu ndo anasupport. Brother wako anaitwa nani? China. Yuko?
Yuko home. Yuko home. Anaitwa? Yeah. China. China. Yeah. Ni mchina nini? Kwa hiyo kwa familia ya kichina nyinyi. Ah, kwa sababu ni white ndo namuitaga China. Eh, yeah. Ndo ana support nini? Yeah. Kwa hiyo swala nzima la UNDI ni imekuwa kama vile imetoweka au namna kivingine. Haijatoweka kila tu. Mimi niko mkononi mwao ila kiupande upande nini. Kiupande upande ukimaanisha? Yani nipo mkononi mwao ila wakiwa wananiweka kama sehemu. Yeah. Ya wananiangalia tu anitazama kwa sababu hawajakuwa na uwezo ni ile ruhusa. Wakuseme tu. Kwa hiyo wanatarajiwa kutoa siku gani? Kwa sababu nimeona Gaga Blue tayari wameshamweka hewani nini anafanya. Wewe naye? Bado mimi nyuma ya Gaga. Nyuma ya Gaga Blue. Yeah. Ndio utaweza kuenda DSM. Yeah. Uweze kuwakilisha pia. Yeah. Yes. Anaitwa ni TNC kidogo umeshasikia swala nzima ambalo tumeweza kumpokea. Bado tulikwenda tunampokea kwa sababu ni first time sana kiingia kwenye mjengo wa 99.4 na kuzungumzia kazi zake au kazi za zake ambazo anazifanya za kisanii. Ni 99.4 The Flash Music kama kawaida. Onea niko hewani saa hizi na msanii wa kizazi kipya TNC anafanya vizuri. Ulisema chuo unasoma wapi? Hapo nasoma university ya Hope. Hope, Hope yeah. University. Yeah. Yes. Inakuwa poa sana zaidi tukiwa na wasanii ambao wako kielimu zaidi sana. Inakuwaje hicho kitu mtu anikwambia wasanii hawasomagi bana? Arekana na baja, baja wapi bana? Baja. Waje na watandiro. Yani nakutani nauma. Yeah, inauma. Inauma kwa sababu watu wengi wanadhani kama wasanii hawasomi. Mhm. Yeah. Unawaambia nini sasa watu kama wanakuwa wanachukulia wasanii kama watu wengine nini hivyo hivyo? Kitu chochote naweza nikawaambia waache na mawazo. Mm-hmm. Yeah, wajisikie kama na wasanii wana elimu. Yeah. Yeah. Yes, kwenye swala nzima sala music ndio tuingie kiundani vile. TNC alianza mziki lini, alianza akiwa wapi, alianzia wapi, alianza na wakina nani, hadi sasa hivi anafika akiwa wapi? Ya mziki nilianza bado nikingali mtoto mdogo, nilianza kwenye Sunday school. Kwa salimu nanifurahisha sana, yani kila mtu amekuwa kwenye Sunday school, ni Sunday school. Ni kweli. Eh? Ya, jinsi miaka ilikuwa inavyopita naenda. Ndo wakanihusisha mambo ya dance. Yes. Dance ya techno. Yeah. Ya nyuma ndo nikaingia kwenye zede kucheza mambo ya kikongomani. Mbona unacheza kizede wewe? Niliwahi. Uliwahi. Yeah. Uh-huh. Alafu 2005 ndo nikawa kambini pale Nduta, Tanzania. Ah, Tanzania. Yeah. Tanzania ulikuwa Nduta. Yeah. Uh-huh. Nikafanya kundi na PDK, Dad Blues ipo yes. South Africa. Ah, mzee ule. Acha. Ule jamaa mnajuana ule? Sana ule ndo kichwa changu yani. PDK Dad Blues mmoja kati ya wale wasanii ambao wanajituma vizuri, wana bonge la video kali sana. Kuna nyimbo fulani hivi akiwa pamoja na ule mwanadada Maria Zuru, kama ni Maria Zuru nini, anaendelea kufanya vizuri sana. Ule ni mchizi wako sana kwa ndani kabisa. Ndio mlianza naye nini? Nipe chongo sasa nisikilize mimi na PDK Dad Blues. Track nyingi yani. Yes. Ila yeye kabatika kuingia kurekodi Mwanza. Yes, Mwanza. Ila yes. Mimi nilibakia kwa sababu nilikuwa nafanya mtihani wa serikali Kongo. Yeah. Kwa darasa la 6. Darasa la 6 mwanangu ndio umeanza kufanya swala nzima la music. Yeah. Umetisha baba. Lakini ndio nikaendelea na msoto nini. Mhm. Hadi nikafika kwa Burundi. Yeah. Ya ndo nikaingizana na Swaiba Forili. Swaiba Forili. Na yeye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatokea pande za Rumonge. Ni kweli. Yeah. Huh? Ya kwanza hapo ndo tukaendeleza polepole. Yes. Hadi 2015 ndo niliingia Kigemo Fresh ndo nikaingia studio. 2015. Na 5 ndo ulikuwa unafanya game ni. Ya tukafanya track na Swaiba. Mimi nadhani kwamba nadhani kwamba umejaza daftari la mistari nini. Ah, ipo kaya nyingi sana. Yeah. Yaani kuanzia wewe unasoma darasa la 6 hadi leo unaendelea na unakuandika na kufanya music. Yeah. Hauoni kwamba nyimbo ambazo umeandika before zitakuja kutupa chati au ni zile ambazo unasema huyu ni ujumbe wa miaka yote nini? Kweli nyimbo zinyamba nyingi zinyamba niliandika before nishaanza kuwa naziachaacha. Yeah. Yeah, kwa sababu mtu anaenda na wakati. Mm-hmm. Yeah. Kwenda na wakati inamaanisha nini? Yaani ukiangalia flavor ya zamani na ya sasa iko tofauti sana. Wewe ulikuwa unakaza nini? Zamani ulikuwa unakaza sana. Yeah, zamani sijua. Kizazi.
Yes, ni kwamba tu kwenye swala nzima la music niko pamoja na TNC, moja kati ya wale wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la kisasa. Nimebahatika before, kabla hajaja mjengoni, nimebahatika kuwa nacheza kazi yake ya mwanzo ambayo ilikuwa ni Don't Say Sorry. Don't Say Sorry. Akiwa pamoja na Milzi, ndo mwanangu umesema. Yeah, ni kweli. Milzi, mlikumbana vipi kusema mfanye kazi kama hii? Milzi ni kama ndugu. Yes, aha. Yani, mara nyingi nilikuwa naenda kwao pale Mwange. Tuko tunashinda naye, tunapiga story. Uh-huh. Kwa sababu kipindi atoke Dar es Salaam. Yes. Ndio akaja na kazi zake pale. Uh-huh. Kazi alizoimba na Neighbor. Yeah. Ya, na zingine aliimba na akafanya remix ile ambayo ameimba na Rich Mavoko. Uh-huh. Tukakumbatana sana kimawazo sasa. Yes. Tukaandika Don't Say Sorry. Don't Say Sorry. Yeah. Milzi ni msanii pia, nimeona kama pale Rumonge wanamuelewa kiaina nini. Tofauti na wewe bila shaka. Yeye aliweza aje kupokea kusema bana TNC tufanye wote kazi, mimi nimekubali. Umemkubalisha kwa lipi ili uweze kufanya kazi? Yaani music of hip hop alisikia track yangu ya kwanza. Nyumbani nilianzia hip hop yani. Yeah. Najiuliza. Yeah, najiuliza, yes. Yeah. Na kasikia kazi zangu kabida anipende. Kwenye swala la ile kazi najiuliza, ilionekana kama vile ulikaza kiainai na nini. Mna mtu labda hakuelewa zaidi sana, mtu hakuweza kuelewa huu ni msanii wa Kiburundi. Why mnazama sana kwenye midundo ambayo inatofautisha na wasanii wa Kiburundi sana? Kwa sababu mimi nikiangalia, mm-hmm, kipindi nilikuwa natoka Tanzania, maana nilikuwa nimerudi Tanzania. Yes. Kipindi ndo nitoke, mm-hmm, alafu nikafanya mdundo kama ule. Mm-hmm. Kwa sababu Tanzania nilikuwa napenda kuwa nafanya zoezi na wasanii wa pale pale. Yeah. Hapo Kigoma. Kwa hiyo ukawa umezama kibongo bongo vile. Kweli. Mimi nakuelewa sana mwanangu. Jembe la maana sana. TNC in the house in a beauty. Tuko pamoja kwenye 9.4 kama kawaida hadi sasa FM please. Nikiwa na dakika zake kadhaa ambazo tutaweza kubadilishana mawazo nini na kuongelea about swala la music wake na vitu vingine ambavyo anaviandaa na kuweza kuwakilisha vizuri kwenye swala nzima la music. Don't Say Sorry. Kwa mara ya kwanza TNC akiwa in the house. Ulikuwa bado hujamsikia. Nilikuwa nikirusha tu hii kazi na watu labda wanajiuliza wao jamaa wa wapi nini, tayari mshafika. Ehe. Tunasikiliza mara ya kwanza akiwa na yeye mwenyewe ndani ya nyumba, alafu baadaye tunafanya nini? Tunarudi. Tisa nukta ine, radio, Shisebe FM Prince, Bujumbura. Mtuse mkunga ukiwa bado na memba nivo. Ule vibaya kuliko nge vibaya. Na ume mcheka mamba kabla mto huja vuka life. Unajua nini ni nacho manisha matutu zoni mwagia. Kisa hae jina langu kachapua. Leo una mfuku machenda kitiririga. Unapiga magoti mojone nisha kufuta. Niko na wangwa ndani please get sinaridie. Moyo wafatisha kani. Usijesema sorry. Cause everything ninapata kwake. Sorry, yenda menifanya nisahau yote. Amenifanya now nisahau yote. Sorry, forget you, baby, I'm done. Mwajen, tisaidia sana please. Yes, ikiwa ni Don't Say Sorry ya TNC. 30 minutes. Shaka kumva nganje umviriza sisebe for please mirongi chenda ni chenda ni biche bine imisi yose kuvisa chumi na zibirizo mugatondo gushikisa zitatu zo mwijoro sisebe for please ni munange. Si des fois plus j'écoute, très bien, merci, j'ai compris. Mmh.
kabisa mene nikio nacho bele yangu. Labda niko ndotoni nkekewa kwa ndugu zangu mkata pema. Pabaya pana mwita, memtusi mkunga ukiwa bado na mimba nivola. Ule vibaya tuliko nge vibaya, na umemcheka mamba kabla mto kita kakalai. Unajua nini nacho manisha, matukugwa ni mwagia. Kisa hahe jina langu kachapua. Leo unarudi huku machoza kitiririka. Unapiga magoti moyoni nisha kuputa. Niko na wangu ndani fisiye sinaridie. Moyo wapatishe kame sema sorry. Cause everything ninapata kwake. Usije sema sorry. Yenda menifanya nisahau yote. Amenifanya now nisahau yote. Sorry forget you baby I'm done. Sisi wa wambano nasumbua sana. Unangana kaluba wesi tushachana. Nakumbuka mazu lide shebedua. Etu nao matakiri wanao kuzimia. Wako wapi saa mbano natanga na jia. Miguu njiani na ndara za katikia. Ama kweli mkata pema pabaya pana mwita. Metangaza ushindi huku ligi kilindima. We kwanza kichatu sini shiki sinaribie. Nine mtoto ndana na ijali sana. Sio we dalari kesi yako kuchunana yeah. Usije sema sorry. Cause everything ninapata kwake. Usije sema sorry. Yenda menifanya nisahau yote. Amenifanya now nisahau yote. Sorry forget you baby I'm done. Kuchuna kwako penzi biashara. Umende sana deza umaya. Kwako twara unauza hata tigo. Sina mpango na we kitambo nisha kumaga. Please naomba nelewa chako hapo hakunaga. Chochote anachotaka kensi mina mpanga. We mapizi we mabaga kensi mina mpanga. Yes, sina mpango na wewe. Hey bana hii. Yeah. Hii kazi mienda sikonga sana. Kwa amazing. Producer ni Zaki Classic bila shaka. Ni kweli. Hii imekuaje mkakumbana na Zaki Classic na ukapendelea kufanya naye kazi? Yaani kiufupi, Mills ndo amenielekeza kila kitu. Ndaka kwa sababu kwa najua na producer Zaki Classic. Yes. Ndio akanileta tukawa naye. Zaki amechukuliaje hii kazi? Unaona ametumika kwa nguvu ipi au amechukuliaje kusema labda mimi natumikia tense? Unajua mtu labda kama hamjajuana kiundani nini unakuta labda anakuchukulia kivingine vingine nini. Yani Zai Classic track hii ameifanya kwa nguvu sana. Yes. Amejitoa manga kama ndugu. Yeah. Akakutengenezea aka nini? Yeah. Kwa hiyo karizika. Yeah. Kwenye swala nzima la usambazaji wa kazi zako bila shaka hii kazi imeshafika mbali. Ni vitu vipi ambavyo umevipata kuhusu hii kazi? Mtu anakuambia bana hawezi tu uliforce muziki nini au alikupongeza au kuna watu ambao walikupongeza au na watu ambao labda walikotoka wamekuponda? Yaani hapa kwa hii kazi hakuna mtu ambaye ashaniponda. Kila mtu yaani ananipa pongezi. Yeah. Yeah, hususan Dar es Salaam. Arusha. Yeah. Hapo Kigoma. Wanakuelewa sana. Napata pongezi sana na nielewa. Anasema hata kama hajaniona kivideo. Yeah. Lakini inakuwa ni sasa kazi kama hii nini ndugu yangu afu kwenye swala nzima la video inakuwa inasumbua tu waone nini inakuaje hii? Yaani kipindi nifanye track ni mwenyewe ndo nilikuwa najitolea mtonyo wa kuingia studio. Yes. Yeah. Nilikuwa sina uwezo wa kufanya video. Kwa hakuna mtu anasema bana mimi nataka nikusaidie maana nimesikia tu kwamba unaweza nini. Maana watu wote ambao wamejifikiria kunisaidia kuseme tu wanisaidie. Yes. Kwa sababu walisikia kazi zangu kama hii hapo. Walisikia hii kila mtu akawa anasema yeah. Dogo nipo tayari nitakusupport. Kuna wanyamba walisema kidomo tu hajafikisha. Yeah. Hajafikisha. Yeah. Yeah. Kwa hiyo unahisi kama watakusaidia au tu walikuwa wakikuchora nini? Kwa sababu kila kitu mtu anakuwa na imani. Yes. Yeah. Uh-huh. Na ikaa na imani kama ipo siku tu. Kwenye mtaa ambao unaishi au unazaliwa pale watu wanakuchukulia chance kama mtu wa aina gani nini? Mbele alikuwa anachukulia kama mweo, kama cheese kabisa.
Kwa sababu ipi haswa mtu anakuona kama wewe ni chiza au ni mwewe ni? Sababu akiniona naimba alikuwa ananishangaa sana. Yeah. Na wanadhania kama napoteza muda. Muda nini? Yeah, ila kihivi uh-huh. Sababu washaanza kusikia kazi zangu. Yeah. Wengine washaanza kutembea block media media tofauti kwenye mtandao. Kuna nyao wanaingia ndani wananikuta nipo. Yeah, wanashangaa ni. Wanashangaa na sema kumbe dogo ni kazi. Ashaanza kuwa anafanya vizuri kweli. Yeah. Yes. Nampaga. Yeah. Bana eh. Mimi nataka unichanie. Si mistari yako hii? Yeah. Tunaenda. Chorus is me, si mimi ndo milizi. Wewe si CNC. Yo. Hey. Kwa kweli, siamini niko nacho mbele yangu. Labda niko ndoto ningekewa kwa ndugu zangu mkata pema. Pabaya pana mwita, memtusi mkunga ukiwa bado na mimba ni bora. Ule vibaya kuliko nge viba. Na umemcheka mamba kabla mto hujavuka na isi. Unajua nini ninachomaanisha matusuloni majia. Kisa hae jina langu kachafua. Leo unarudi huku machoza kitiririka. Unapiga magoti moyoni nisha kufuta. Niko na wangwanda ni prezige sinaribie. Moyo wako kishetani prezi sinaribie ge. Yes sinaribie ge. Kuna msafu na hapa sibiu na mtusi mkunga bado. Bado na nini? Bado na nini ndugu yangu? Ikia bado na mimba. Bado na mimba. Kwa kitaka kumaanisha? Ehe, ukitaka kumaanisha nini bro? Eh, tuambie watu waelewe nini. Yes, ndio hivyo tena. Jamaa anashinda anakataa kutuelezea vizuri. Yakataa. Tuambie man. Aini hawa ni kama vile unaweza kujifanya mjanja na ujazao. Na ujazao. Kumbe auzai. Yes, hii ni kazi ya kwa ilikuwa ni kazi ya pili bila shaka. Baada ya najiuliza hii story ilikuja kivipi, idea nini, imeanzia wapi, kusema uweze kuandika vitu kama hivi, unasikia kama kuna ujumbe fulani ambao unapenya sana katika hii nyimbo hii. Yani story kifupi nimeandika kwa sababu nilikuwa naviona sehemu tofauti tofauti. Yeah. Watu wanabwagwa na kutana wapenzi wao wanajikataa. Naona wewe ndio umemwagwa ndio hivyo. Bado mimi hicho ni kwa sijawe pendana. Wewe kunaona watu ambao wanamwagwa. Wewe unajua wanamwagwa kivipi ni? Yaani kuhusu yani marafiki nilikuwa naangalia, naona mara nyingi nilikuwa naenda nikiona kitu na mzee fulani hivi nilikuwa naenda naika naye namuuliza ananipa ananiambia ananielekeza mambo yote nakuchorea nini naweka kichwani sasa inabidi nikaona hii idea inafaa inabidi nipeperushe kwa hii mbali hakuna mtu atashawe kuambia bana bro ya yes sorry kama vile umeniona maisha yangu nini wapo unajisikiaje kitu kama chuki kifanya wewe kama wewe yani najisikia faraja sana yani furaha kubwa sana kwa sababu ni ujumbe ambao unafikiaga watu wengi. Yes, tukielekea saa 9:40 TNC ni house tayari ya shangia. Baada ya dakika 20 tu tutakuwa sisi tunajisepa zetu. Tunafunga milango tunajisepa zetu. Hii atunikwambia kwamba nina msanii ambaye ananifurahisha. Wengi na bila shaka mtakuwa mjamfahamu kwenye media tofauti, ila ana uwezo, ana kipaji ndani yake. Kama unaweza kumsaidia, baadaye tu ataweza kuachia namba hapa, ataweza kuambia account zake ili uweze kumtafuta. Twende kwenye kazi ambayo bila shaka itakuwa ndio inasema inasababisha haswa tunakuita kwenye interview yetu ya leo. Ni kazi ipi, inaitwaje kwanza? Kazi inaitwa Ziki. Ziki. Yeah. Ni ziki ya nini hiyo? Ya maisha nyamba tunayoishi. Ni maisha ambayo tunaishi. Ni uliimbia mtu au wewe mwenyewe ndio umesema bana hiki kitu ndio hivyo tu, ndio hivyo nini? Eh? Asijeimbia mtu bali ni vitu vyamba naona. Yeah. Yeah. Pangu hata sehemu mbalimbali kama dunia yote. Yeah. Yeah. Hii kazi umeitengenezea kwa nani? Kwa Zack Classic. Inaonekana Zack Classic ni producer ambaye bila shaka mumekama sana. Yeah. Unaendelea kumpenda zaidi? Ndio ni kweli. Tuseme kwamba anakufurahisha kazi zako. Yeah.
Ni kweli. Yeah. Ziki. Ujumbe upi ambao unatoa ndani kwenye Ziki moja kwa moja kabla hatujafika mbali sana? Yaani ujumbe wenyewe ambao natoa ndani pale kwa sababu hata kama tunapoimba bado hatujafika sehemu yoyote. Kwa hiyo tu tunaimba tu kwa sababu sababu unadhani hata kama tuko tunatunga ni nadhani yaani mashairi yetu baada hayana maana. Sikio na baki huko anda chini. Kwa hiyo ujumbe kama huyu unawaambia wakina nani? Naambia kila mtu yote yule ambaye anasikia. Kila mtu ambaye anasikia. Ndio unawaambia ujumbe kama huyu. Yeah. Yes, ni Ziki. Ziki kwa lugha ya Kirundi ni kama nini? Ziki. Mfupi ni usumbufu, ni kama tatizo ngora. Yes, ni kazi yako mpya umetengeneza kwa Zaki Classic. Sio ameweza kukamilisha muziki mzima au kimshirikisha nani au ni wewe mwenyewe? Nilishirikishwa na Swaiba for real. Swaiba for real. Yeah. Na yeye pia ni msanii kutoka pande za Rumonge kule. Imeonekana umezamilia sana kule kushirikiana na wasanii wa kule. Why? Au ni masuala ya project zako? Mbona hawajaja kushirikisha wasanii wa Bujumbura au sema wasanii ambao ni wakubwa kwa kivile? Yaani kusema wasanii wa hapa Bujumbura. Kifupi wa mmoja wao na usumbufu. Yeah, usumbufu kivipi? Kuna wenye ambao naweza kumwambia ni support tuimbe wote. Da mwingine kuliko akupe ule muda anajifanya busy. Ndio lile swala ambalo tunasema kwamba sijui wasanii wa mikoani tunawabania au unahisi kama wasanii wa Bujumbura wanabania wasanii wa mikoani au nyinyi ndio mnajiogopa, unaona uweze enda mbele yake kumwambia mfanye naye kazi? Sio kusema wasanii. Kuna wasanii ambao wana moyo safi wa kujitoa mahanga ku support underground. Na wale wengine wanajifanya wao ndo wao. Bondo wao. Yes, ni Ziki kimshirikisha Swaiba Furiri, moja kati ya wale wasanii ambao wanatoka mkoa wa Rumonge, yani mkoani Rumonge, ndio wanafanya kazi kama hizi na kuendelea kuwakilisha vizuri sana. Tayari umeshamsikia Tensi, ni moja kati ya wale wasanii ambao walianzaga long time wakiwa pamoja na PDK Daddy Lose, ni msanii ambaye tuliweza kuwakilisha hapa kwenye CBFM Please, hata pia tukacheza nyimbo yake kwenye radio yetu. Ilikuwa poa sana zaidi kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri na TNC ni mmoja kati ya wale wasanii ambao wanafanyaga vizuri. Kwa mara ya kwanza kwenye kipindi The Flash, TNC iko in the house, na kwa mara ya kwanza Ziki ikiwa ikirushwa namna hii. Tisa tisa nukta ine Radio Shisebe from Prince Ujumbura. See you and I level represent Tensio Sobo for a dang. The amazing talent Zaki. Kwa shukrani kwa Mola bado mimi napumua. Nisingeuzwa hela ningekwanisha jifia. Kifua kina busara hata tajira na dango sebuse mimi kabora kutwaze kiguna njia. Ila yote tisa bado mimi najichanganya na kutafuta pesa ile ile sabe familia. Umri unazidi kwenda msela bado sijawa. Kama napenda uwezo unanipiga chenga na kifua kumba mziki ila manufasha oni. Wakati ya kimuikisha sani watoka dhamani. Sina bahati mbona wako vizuri au bovo mashairi ndo mana sikai hiti. Haya maisha ya Ziki inatapisha. Muziki una mambo mpaka mimi nakosa jibu. Wasanii hatuna cash kitani imekuwa aibu. Mapesa yanatubepo tazana tumia. Unavocha wetu bepo lazima itafika kwa kweli. Hebu tapata ila mpita njia. Labla redata kwa foo hadi leo kazimia. Watangazaji wa mziki wamekuwa gumzo. Na wao wanataka kikili mnadi wajulikane. Mpe taka chazi la dona uisiki. Maswali utakimbia. Malo membe episode kaa soko fulani. Haya maisha ya Ziki inatakwisha. Ili nisije tokea nipigengeta. Na zile sina bahati zimenichosha. Mbona wengi kitani ushazipata. Unajuliza why. Kila nachoshika kishikiki nini zitakwisha hizi Ziki.
Simu wanga shanipiga kibuti. Amechoka kwa mguo na taji gari. Najitahidi kuimba mziki. Ongezi za mafanzo na sauti nzuri. Ila mbona nakufa na viki. Na wanaobebwa na midindo wengi. Hapo ndipo utapojua mziki wa bucha nuksi. Wanaoweza tumewekwa pembeni. Yeah. Haya maisha ya viki inatakuisha. Inatakuisha. Sijetokea. Sijetokengeka. Na vile sina bahati. Simba nichosha. Nishachoka na. Mwana wengi kitani. Ushazipata. Ushazipata. Haya maisha ya viki inatakuisha. Why? Ili sijetokea. Nipigengeta. Na vile sina bahati. Zimenichosha. Mbona wengi kitani ushazipata. Wow. Shukrani kwa Hassan. Yo China. Kwa nini mimi siapa? Cyber Friendly. Yo Mezi Tarek. Kicho ngumu. Respect man. Ukisikia kwa mara ya kwanza ziki yake TNC akimshirikisha Soiba Foriri. Yeah. Yes. Inakwenda namna hiyo, niseme tu kwamba ni kijana ukiangalia anaweza. So swali la kwanza kwenye kwenye nyimbo zako au kwenye hii nyimbo. Yeah. Why umezama sana katika lugha ya Kiswahili? Kwa sababu yes. Hiyo idea ya nyimbo nimeimba. Eh. Yani kwa sababu imetoka kwenye rafiki zangu. Au sisi wewe unajua Kirundi au? Kirundi mimi nakijua. Urazi Kirundi. Na kizi. Urazi Kirundi kamani. Ego kabisa. Kwanza ndipo tumemba Kirundi. Kila zavu. Kila zavu. Ndio itegora vya. Yes. Ukiangalia kwenye swala nzima la music, kuna sehemu ambako umeimba hapa, umeimba. Kwanza bado hujamaliza kujibu kwanza kwa nini ziko kwenye lugha ya Kiswahili nini? Sababu najua. Mhm. Hiyo aida naweza kusema yes. Ni kama story rafiki yangu po Dar es Salaam mbaa amenipa na ikabidi niandike. Uandike. Yeah. Na hiyo muziki vile unamzonga nini? Yeah. Yes. Kuna eti kuna wasanii hata kuna watangazaji kuwapatia nyimbo yako hawezi cheza na wanatafuta kiki mradi na wenyewe wajulikane. Nitajie watangazaji ambao wako na mwenendo kama huyo bila shaka tuwajue hapa na watu wajue kumbe fulana anakuaga hivi. Yani kama hapa Burundi mimi siwezi kusema ni mtangazaji wewe. Unaogopa man? Ah sijaogopa. Chana, wewe mwana hip hop. Na chana sasa. Wewe mwana hip hop. Chana wewe uki wazarani tusikie. Bana hapa Burundi yani kama mimi sijashuhudia kuhusu swala hilo. Mm-hmm. Ila tu kuna wasanii baadhi yao wanasema unanichora. Kwa hiyo yule jamaa akapatia story na maana watangazaji wa bongo ndio wanatafuta kiki ile wajulikane. Ah sio kusema wa bongo tu. Uh-huh. Na hapo Burundi. Uh-huh. Kwa sababu unajua wasanii wengi wa hapa mkoani. Uh-huh. Hata sasa hivi ukienda ukiulizia hilo yes. Hilo swala utalisikia. Mm. Unasikia mtu kama president mtangazaji fulani nimempa track nini anakaushia. Mimi nimekuomba pesa lakini mimi hujaniomba. Bali mimi nilikuwa nakwambia. Yeah, so. Na kitu fulani ambacho napenda kuona kwenye posti zako pia hata hapa umeweza kukisema kichwa ngumu. Kichwa ngumu what means? Unamaanisha nini? Yeah. Mm-hmm. Yaani kichwa ngumu. Yes. Yaani naweza kusema yaani ni mtu ambaye anafikiriaga sana. Mm-hmm. Yeah. Yaani unafikiria sana. Sana. Au naumiza kichwa kichwa chako kisikia gini. Sababu siwezi kuwa yaani kichwa changu siwezi kuwa nasikia oga yeah. Kwa kitu fulani kile. Mm-hmm. Sababu ama watu sajao ukiwa kwenye game watu wanasemaga mengi. Yeah. Sababu yale hayawezi kutisha. Yeah, sio mm. Kichwa ngumu na komaa sana. Mm-hmm. Mm. Yes, namna hiyo nimesikia you and I level present kama ndani wao ndio wamesimamia kazi hiyo. Ndio vile vinyamba nilianzia mwanzoni. Mm-hmm. Bado mimi sipo mbali na you and I. Yeah, uko karibu. Yeah, tu. Nipo karibu. Kwa hiyo unawachora chora kile yeah. Ndani. Naona wao ndio wanakuchora nini. Tunachorana sisi.
Kwenye swala nzima kwa kuenda kumalizia kwa sababu tunaona kama vile time zinaenda. Kuna maswali sana ambayo natakiwa tu ujibu kwa haraka haraka bila hata kwenda mbali huku na huku. Sawa. Unapatikana kwenye mitandao ya kijamii mingapi? Mitatu. Mitatu. Mm. Unapatikana kama nani kwa hiyo mitandao mitatu? Machemi Futures. Ni mitandao ipi hiyo mitatu ambayo naitumia? Kuna Instagram. Mhm. Ina ni Facebook. Yes. Na YouTube. Na YouTube. Mtu akitaka kazi za TNC anazikuta wapi? Anaweza kaingia kwenye YouTube. Utakutana kichwa ngumu. Kichwa ngumu. Ndio profile yako. Ndio profile yako. Kwenye jina ni TNC. Yeah. Yes. Una mke? Hamna. Una mtoto? Ndio. Una mke au una mtoto? Yeah. Ulimpata mtoto vipi bila mke? Nimeiba. Umeiba? Yeah. Haya bana, wewe endelea kuiba, kuna siku na wewe utaumbuka nini. Kwa hiyo ni mama mtoto ambao umezaa naye au ni mtoto ambao umechukua kwa sababu mimi najilelea tunalea wewe? Ana mama mtoto tumezaa naye. Tukaachana naye. Yeah. Kwa kosa lipi? Aishi naye. Kwa lipi? Sasa ulimtelekeza tu, yani wewe umempiga mimba baadaye kwa umeachana naye nini? Ya kwa sababu usijua bado nilikuwa bado mtoto mdogo umri bado ukuja na mimi. Sawa. Eh, kama nikiwa na miaka 16 sasa bado kingali mdogo. Yeah. Kwa hiyo ndo ukajiingiza kwenye masuala ya kujichanganya nini? Ndio hivyo. Una mpenzi? Ndio. Ni mama mtoto au ni huyo? Sio mama mtoto. Ni mwingine. Mwingine. Wasanii noma kweli. Yes, ni hivyo kwa sababu unajua kila mtu anakuwa na chaguo lake. Bila shaka ulijichanganya tu kwa sababu ya ujana. Unajua sana ujana nini? Ndio hivyo. Yeah, pakitokea wasanii kama B-Face, Magic Soldier, pamoja na Fabi Love wanakuambia chukua kati ya hao mmoja ambao namkubali mfanye naye collab, utamchukua naye? Magic. Magic Soldier. Yeah. Unamkubali sana Maidi? Au kwa lipi? Yaani ni msanii ambaye anaimba sana vizuri sana na jitulizaga. Nyimbo yake ipi ambayo shawe kutouch? Vunja Goti. Vunja Goti. Yeah. Yes. Big up sana kwako Magic, unasikia kama TNC anakubali sana katika swala nzima la music. Oh, kwa kikupatia wasanii wawili wa R&B, Call It The Magic pamoja na Frank Generation Katreve, unakwambia imba kati ya wawili, unamchagua nani? Call It The Magic. Call It The Magic. Yeah. Au kwa sababu ni producer? Hamna. Unamkubali? Anaweza, anaweza. Niambie sasa wasanii wawili wa hip hop ambao unawakubali zaidi, unasema hawa vijana mimi nawakubali sana kwenye swala nzima la muziki wa hip hop nini? Na wasanii wawili wa R&B ambao unawakubali wewe? Burundi tofauti. Burundi, tuko Burundi, tunafanya Burundi music, Burundi ndo tunafanya sisi. R&B na mkubali Swahiba. Swahiba kutoka pande za Rumonge. Yeah, na Call It The Magic. Na Call It The Magic. Yeah. Hip hop najikubali kwanza mimi mwenyewe. Kabla wewe haumo, yani watu wawili nasema watu wawili. Nakubali Superboy. Superboy. Yeah. Toka Wakavu label. Ndio hivyo. Mwingine? Yeah. Kingorongoro. Kingorongoro mwenyewe. Yeah. Yes, kwa East African hapo? East Africa? Yeah. Nampendaga Stamina. Nani? Stamina. Stamina. Yeah. Sharo Bwenza. Yeah. Uh-huh. Nataja wawili? Yes. Na Jomachini. Jomachini. Yeah. Weusi. Yes, inatosha, tuachane na hao, tuache kuwapatia promo kwa sababu ndio hivyo tena, ila unakubali kimoyomoyo lazima ufanye nao kazi. Kwenye kabla tujaenda kumalizia kwa michano kwa sababu lazima unichanie. Ehe, tunamalizia sasa. Wakikwambia TNC aje andae kipindi, yani unaandaa kipindi cha music, unasema hiki kipindi ndo mimi nakiandaa TNC, unaweza patia nafasi watu wa aina gani? Yani kivyangu naweza kupatia underground. Yeah. Kwa nini? Kwa sababu ndo na muziki kwa sasa upo kwenye underground. Ndio underground ndio nakubali kama wanaweza sana. Sana zaidi. Mm. Yeah. Yes. Yote tisa ila bado mimi. Bana, tuende bana. Hii kitu vipi?
kama inaenda unaniambia tunabadili midundo. So tunanichana kwa hii sawa. Hii safi. Yes go. La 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 manini mbona sikuelewi? Bado ngangana sana au nataka ugomvi? Yeah. Ama kweli umebiwa? Sitaki polisi kuliko piga kelele mbona natozima jani? Leo mwendo huu kurudi kwa kondo tatu. Yeah. Labda nakopa vituko vya ufanya ale nduki. Wala nasawadi hatimam kachezao. Mwanamke yeah. kwenye dunia kama ya wapo tatoa. Najifanya yes. mabaro na kwa sawa wake zangu. Kifika mnapa vibao tafikiri ugotuma wenu. Yes. Sasa mee kukuta tundu loli dhalau na tamani kulichuma. Sasa inaanza kujuta. Majuto mjukuu kakanga hanga shasema litafuta faraja kwa kuhaja ipata kurudi kwa kondanaje sababu kasha ipata mbaya yataka mwenyewe hopasi lalama kile na bidi leo basi kasiva ndamana yo rappers yeah TNC is in a building man eh hey, waribia tu bali makidogo basi oh. Sisi wana hip hop bana hey sure. Dawa soka majana, kilelewa kijana, mshumalo waka jana, tajalo mesha zima. Yes. Nipenda sana penzangu kashalivua, neti tisa choka mbao kashenda kuvumilia. Weni shujaa, kwangi weje medali, weje leo unitwaze, eti kisa kidali, udanganyike kwa feza. Mavazi na magali, vipodozi mbali mbali, kiwama kina bagiri. Yes. Hia iweze kana kama sito kubali, eti kisa superstar, tashwe nyomba kifahari. Yes. Eja umeme, satumia kibatali, muongo. Anakucheza kama boli. Punguza popo sejo kanyuta mamu takusha Nesu blefu maskini utaniyama. Joe to joy kama tuwa kuwa manku lithiu lithiu basu niapusha na mawazo. Yes, nakubali sana. Yeah, Jensi usho ya kwenye kana kwenye show ngapi kwenye maisha yako ya muziki? Yani show? Yeah. Hata zile zile ndogo ndogo, zile za mtaani pale, zile ambazo wanakualika sehemu Tarumonge Center, Nyanza huko nini? Yani zinaweza zikawa show 15. Show 15. Yeah. Show kama mbili ambazo umesema mimi nimekubali, nimeifanyia sehemu ambayo ilikuwa na watu wengi, ilikuwa na watu wa kutosha nini ni ipi? Ni kipindi tupokee Kidumu. Kidumu pande za Rumonge. Yeah, ulikuwa pale perform nini? Ndio. Yeah, watu walichukulia performance zako. Yani walipenda sana. Yes. Neno moja kwa kumalizia kwa watu ambao unaokubali, kwa watu ambao hawakubali, au kwa watu na ushauri tu ambao utakaotoa wewe, kwa sababu tunaona time ndio hivyo nini, tuelekee kumalizia malizie. Yani pongeza sana kwa wafanzi zangu wote sehemu walipopote. Yes. Ya, na watu ambao wanayenichukia mm-hmm. na wapo pongeza sana kwa kuchukua muda wao kwa kunisikiliza. Yeah. Alafu nakupa pongezi wewe umenipa muda tukakaa wote. Asante sana. Na ushauri naweza nikashauri watu hususan yeah. kama underground mm-hmm. wapo mbali na Bujumbura. Yeah. Ujumbe huyo kabisa. Ujumbe kabisa. Uh-huh. Kwa napendelea wanatembelea media mm-hmm. tofauti tofauti. Yeah. Na wao wanasogelea watangazaji. Mhm. Ili wapanulie mawazo yani. Yeah. Ili waweze kuona mbali mziki wao ili udumu. Yeah. Yeah. Asante sana. Nikushukuru TNC kuchukua nafasi, kwa kuchukua muda na kuja kutu Sasaibu FM Press kuwakilisha kazi zako nini. Sawa, asante sana. Bila shaka next time kiripua ingine kazi tutaweza kuita tena. Haina shida. Asante. Yes. Yeah, nimekwambia kipindi ni The Flash Music. Kwa kumalizia, bado dakika mbili au tatu hivi, tunaelekea kwa nani? Kwa huyu mwanadada Natasha Lanamba. Ni umwemu waridi mvikazi wabarundi kandi wasuzwa wakora neza imidiho itandukanye. Urabona neza na neza yuko Natasha alikaritanga itandukanye gose. Hariyo ikintu citwa Burundi bwacu tuwa azotegura mu Burundi bwose azoshobora kugendera no tandukanye nkari Makamba mu Rumonge mu Kayanza Ngozi Gitega nahandi atandukanye. Urabona neza neza yuko Natasha abandanya atera imbere mu muziki wiwe. Urabona ko Natasha abandanya akora ibintu bitandukanye na cyane cyane muri music yiwe asanzwe akora hari ya reta gacu na 3 azoba ari hari
makamba mukwezi kwa kane azobara mu makamba azoba arikara gyohera abanyamakamba hazoba kandi ari hari mu rumongo itaga 14 hano kwa ko kazoba nezereza abanyamakamba muri Burundi rwacu tuwo ni makazoba ari ari mu Kayanza cyo bandanyiriza ingozi ari kobero imuhinga hamwe na hari Karusi hazusha kurikira bubanza na Cibitoki nawo nyene bazoja kuryoherwa mu byerekeye umuziki wa Natasha yerekana ibintu bitandukanye ariko abantu baribaza ibintu byinshi ati Natasha azoririmba wenyine nabahe baririmbyi azoshobora kwifandikanya nabo icyo ni kibazo cyo kubaza umwe mu basanzwe bahagarariye ibikorwa byiwe na DJ Rafa ariko amakuru dukura kwa DJ Rafa nuko yavuze yuko barimo kurondera abanditsi n'abamenyesha makuru kugira ngo bashobore kubicarisa hamwe bababwire icyo Natasha ariko arategura ariko nabwiye ati ko ari tour agomba kugira Burundi bwacu tour azohera ari Makamba mu Rumonge mu Kayanza Ngozi Kobero Muyinga Karusi na Gitega urumva ko ari presque Burundi bwose azoba ariko aranezereza abantu iyi ni wangu rero ari kumana Natasha azobara kajya keza kuipa kominga hajya abantu bakajyoherwa uzobona gerageza yamirize Burundi bwacu n'izindi ndirimbo zitandukanye ariko arasamba uyo rero akaba mwita Queen of Stage ngo n'umwami kazi ehe wo mu muziki ndone cyangwa mu muziki w'i Burundi bikaba byiza rero na cyane cyane ubandanya ufasha abari byo mu Burundi usupportinga ikiganiro ni The Flash Music na Remson mu munota umwe gusa nica tubabwira ati bye bye. Reka dufate akanya nkaka tubashimira abantu bose mwashoboye gufata umwanya wanyu wo kumviriza iganiro za Flash Music na Remson. Nabwiye ko ari iminsi yose kuwa gatandatu gecisa 8 gushika igecisa 10, iminsi yose kuwa kane igecisa 9 gushika igecisa 10. Tuba turi kumwe tubabwira amakuru y'abaririmbye. Nizere ko mwashoboye gufata akajyo keza kumviriza indirimbo zitandukanye zimaze iminsi zikundwa kandi twanavuga ati tubana tuzazibavugiriza tuzicisha hano ku masamirizi kugira ngo mubandanye muzumviriza muri music reka no n'amakuru usanga ariko aravugwa ahantu atandukanye tukabwira ati ko tubakunda sana abantu mwafasha akanya muri Mwatsumba muri Kumutsakura mu Cibitoki mu Buterere mu Kamenge mu Kajaga n'andi atandukanye hose tukabwira ati weekend nziza mubandanye mujyoherwa mubandanye mujyoherwa muri hose tubabwira ati mubandanye mukurikirana ibiganiro by'isamizi Sasebe FM Plus na cyane cyane muri mu biganiro bitandukanye cyane by'umuziki urabona ko tubandanye tubajyohera indirimbo zitandukanye ni hano kuri Sasebe FM Plus nabwo yatinda bakunda sana tuzobonane ku munsi wa mbere mu kiganiro Kumekucha Abuja Flavor tuzuri kumwe na Adrian Lavista na namba Magara atabandanya mukika kuko Magara US meza mazimisi agwaye ariko nkabwiye ati turabakunda sana mugume nyene kuri 99.4 ni CCB FM Plus.